Nyumba moja inahitaji Tanzania shilingi milioni 22 laki 7 na 8,200 kwa ajili ya mambo yafuatayo. Fitting ya umeme ni milioni 1,277,000. Ceiling board milioni 3,217,000. Kila nyumba moja. Kila nyumba moja. Mm-hmm. Fitting ya maji 725,000. Nyumba moja. 700,000. Yaani nyumba moja hiyo. Fitting ya maji, vile vifaa ambavyo vinahitajika. Tiles milioni 2,780,000. Madirisha na milango milioni 8,246,000. Nyumba moja. Kwani nyumba moja ya milango mingapi? Tutakagua mheshimiwa. Haya. Labor charge ni milioni 6. Kwa jumla ni milioni, yani hii imefanywa kwa nyumba moja moja. Kwa nyumba moja ina gharama hizi hapa. Kwa nyumba hizi ngapi? Nyumba 4. Kwa hiyo tuna plus times 4 ndo tunapata. Tunapata mahitaji wetu ya kumalizia. Hem, tuone hiyo nyumba moja. Au toka kuchimba msingi mpaka tukafika level ile pale ya linta, alafu tukaweka matofali 1 2 3 4 mpaka juu pale. Nyie mnadhani mngefanya kwa kiasi gani nyumba nzima? Manake nikiangalia naona kwamba kazi iliyofanywa chini si ndogo, ni kubwa, lakini iliyofanywa juu ni kubwa na ina gharama zaidi. Lakini nikitizama hili paa nikiliona, naliona halifanani na milioni 20. Sasa sijui kipi ambacho hicho kimefanya paa hili lifike gharama milioni 20. Ndio hapo nilipouliza, au ni quality ya hilo bati? Taarifa ambazo mimi niko nazo, sijui kama ni za uhakika au ndo napewa umbea tu, kwamba kuna watu wanapita hapa na wanakamatwa na mashakashaka mengi, lakini kuna watu wanamalizana nao kienyeji halafu wanaruhusiwa kupita. Kwamba wanapita hapa wengine na madawa kulevya, wengine wenye silaha zao, wengine wenye kila kitu chao. Kila kitu, kuna watu wanapita na vitu ambavyo haviruhusiki kuingia navyo ndani ya eneo. Maana kama ni nchi ndo washaingia, sio? Maana akitoka fundo akaja hapa hajaingia wete tu. Wete kama wete, lakini tayari yupo kwenye eneo hili. Sasa wanapita na vitu huku, vijisujisu, dawa vya kulevya na vitu ambavyo vinawezekana vikawa ni hatari. Lakini kwa sababu tu kuna watu hapa wanaelewana nao, wanawagaia chochote, wanamazana wa kienyeji, wanaingia huko. Na baya zaidi, nimepewa listi ya watu wanaofanya hivyo.